Thank you. Asante bwana chairman. Ajore Terinda. Bwana ni mzee wa Juri Cheke. Assistant Secretary General. Angalia katiba yetu ya Kenya ya kisasa, katiba ya Kenya ya sasa huwa inatambua utamaduni, inatambua kacha, inatambua jamii na mila zake. Kwa hivyo hii kikundi kulingana na katiba yetu ni kikundi ambacho kinatambulikana, na Njori vile ilivyo ni ndio benki ya utamaduni wa Wameru. Mila zote wa Wameru, mambo yote kuhusu ndoa, kuhusu mashamba, kuhusu kusuluhisha shinda katika jamii, hao wazee wamekuwa wakizifanya kazi hizo kutoka zamani.